Naam, wanasema Waswahili kwamba kilicho baharini kakisubirie pwani. Mpenzi mtazamaji, ukiwa sasa umefika pwani ya Dira TV hii leo, tayari kukupakulia yote tuliyokuandalia katika juma hili ambalo limepita, ambalo litamatika hii leo. Mpenzi mtazamaji, ikiwa basi kuna mengi tu tuliyokuandalia, ukiwa nami Dickens Luvanda, mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya kukuarifu yote tuliyokupakulia katika Dira TV, naomba basi tupate vipasho. Rais Kenyatta ataka usalama kuimarishwa, mashambulizi yakishuhudiwa katika baadhi ya kaunti. Huenda Ankanan wakaapishwa gavana wa Nairobi baada ya Mike Sonko kuinua mikono. Furaha kwa wakazi wa Mkararo Transmara baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji. Tabasamu kwa wanaotafuta ajira baada ya bunge kutupilia mbali masharti ya kuwa na vyeti vya uadilifu. Na michezoni, FIFA yatishia kuipiga Kenya marufuku, huku Mwendwa akitiwa mbaroni. Kumbuka pia waweza kufuatilizia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mitandao ya Facebook ikiwa basi ni Hope TV Kenya, na pia YouTube ikiwa basi pia ni Hope TV Kenya. Rais Uhuru Kenyatta Ijumaa hii ameongoza mkutano wa usalama katika Baraza la Usalama la Taifa na kuvitaka vyombo vya usalama kote nchini kuimarisha usalama na kuangalizia kufuatia visa vya ukosefu wa usalama vinavyoonekana kuongezeka. Agizo la Rais Uhuru Kenyatta lafuatia shambulizo la Alhamisi ambapo wanajeshi wawili wa KDF na maafisa wa GSU waliuawa na majambazi katika hifadhi ya mazingira ya Laikipia. Hayo yanajiri huku Uingereza ikitoa tahadhari kwamba raia wake wasisafiri humu nchini katika maeneo ama kaunti za Mandera, Garissa na Lamu kwa hofu ya mashambulizi. Uingereza ilitoa tahadhari hiyo Ijumaa na kusema onyo hilo lilitolewa baada ya kuzingatia hali ya usalama katika maeneo hayo, kama anavyotuarifu Kennedy Kimani. Kwenye taarifa Ijumaa asubuhi, msemaji wa ikulu Dena alibaini kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliongoza mkutano wa usalama katika ikulu ya Nairobi walikozungumzia usalama wa taifa. Kenyatta ameagiza vyombo vya usalama kuongeza juhudi za kuhakikishia Wakenya usalama wao kufuatia visa vya mashambulizi sehemu tofauti za taifa hili. Alhamisi wiki hii, wanajeshi wawili wa KDF walishambuliwa na kuuawa na kundi la wavamizi katika hifadhi ya Laikipia wakati walipokuwa wakichimba mashimo ili kuzuia wezi wa mifugo kuelekeza mifugo walioibwa eneo hilo. Wakati akiongoza kufuzu kwa maafala eneo la Eldoret juma lililopita, Rais Kenyatta aliwataka Wakenya kudumisha usalama huku akivipongeza vyombo vya usalama kwa kazi wanayofanya. The message I am trying to pass to you today is that security is not a task delivered by the government alone. Every single Kenyan has a duty to ensure that our country remains peaceful and secure, as these two variables are key to the realization of a prosperous and cohesive Kenya that we all yearn for. Accordingly, I urge every Kenyan to work together in unity of purpose and to actively cooperate with our security agencies. Kenyans must have the courage to report any threat to our nation that may come into their knowledge. Usemi wa rais ulifuatia kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Ethiopia ili kuzuia wahamiaji haramu kutoka taifa hilo linalokumbwa na waasi wanaojaribu kugeuza serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV. Na shukrani za dhati Kennedy Kimani kwa kutufungulia jamvi la Dira ya Hope TV. Mtazamaji, wakazi katika kaunti ya Marsabit wanaishi kwa hofu ya mashambulizi kufuatia hali tete ya usalama inayoendelea kushuhudiwa eneo hilo. Hali hiyo ikihusishwa na wizi wa mifugo na vile vita vya kikabila pamoja na tofauti za kisiasa. Jumla ya watu 6 wameuawa kufikia Ijumaa hii na magenge ya watu wasiojulikana. Viongozi wa kidini, wanasiasa na hata mashirika sasa yakitaka serikali kuu kupitia idara ya usalama wa kitaifa kutoa suluhu la kudumu haraka upesi ili kuimarisha usalama eneo hilo.
Baraza la makanisa nchini NCCK tawi la Marsabit sasa linamtaka Rais Uhuru Kenyatta kutekeleza mapendekezo yaliyoafikiwa na viongozi wa Marsabit kuhusu mwongozo wa kupata amani ya kudumu jimbo hilo. The future of the young people in Marsabit County is dimmed. Their dreams are shattered because in an insecure environment you cannot dream. You cannot pursue your valid dreams. We, the leadership of the National Council of Churches of Kenya, Marsabit chapter, plead with the warring communities to desist from revenge and instead embrace the path of peace. Baadhi ya wakazi tayari wameanza kuhamia kaunti na maeneo jirani, wakihofia usalama wao, watoto wengi wakisusia shule kwa hofu ya mashambulizi. Watu wanakufa, mbona hatupati hata mtu mmoja ambaye amefungwa, amewekwa mahali, and this is well known who the killers are. Mwishoni mwa wiki jana watu 6 waliuawa huku 11 wakipata majeraha mabaya kufuatia shambulizi lililolenga lori la mizigo walilokuwa wakisafiria kutoka Saku kuelekea Marsabit mjini, wakazi wakilaani visa vya mashambulizi ya mara kwa mara. Wamama wenye walienda kufanya biashara wakanunua mboga na kurudi, haki leo watoto wao hawana mtu wa kuita mama. Wameua 6 innocent life. Jana pia wakaumiza watoto 3. What can that tell you? Hiyo ni siasa. Sisi tunaomba siasa safi, siasa ya kushindana. Let whoever wants to be the governor akuje atafute kura kwa watu ya Marsabit. The security agencies of Kenyan in Marsabit have been compromised. Viongozi wa kisiasa kutoka kaskazini mwa taifa pia wameungana na wakazi katika kulaani kuzorota kwa usalama eneo hilo, huku wakihusisha hali hiyo na tofauti za kisiasa. Senseless killing that started in 2018 has left over 300 people dead and displaced thousands of residents. Approximately 6,000 livestock have been looted and several hundred houses touched by arsonists. The violence was severely affected learning, business and various livestock livelihoods of the residents. Maseneta katika bunge la Seneti pia walivalia njuga swala hilo mnamo Jumanne, wakiongozwa naye seneta mteule Naomi Jilowako. We have been pleading with our government and we have been saying that Marsabit County is bleeding. In fact, today no one knows who is the next to die because the war is no longer out of the town, but it is within the town and eliminating people one by one. Bunge la Seneti sasa linataka serikali kuu kuchukua hatua za dharura, ikiwemo kutumia jeshi la KDF ili kutatua utovu wa usalama wa mara kwa mara unayokumba kaunti ya Marsabit. Lives of people in northern Kenya, be it Marsabit, be it Samburu, be it Isiolo, has become even worse than the lives of a housefly. Deacon Sylvanda, Dira ya Hope TV. Na rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga wanatarajiwa kusafiri Jumapili hii ili kuelekea Ujerumani watakapokutana na wakili Miguna ili kumrejesha nyumbani katika taifa hili. Kupitia mtandao wa Twitter, Miguna ambaye pia ni mwanaharakati wa kisiasa amesema ndege atakayosafiria itawasili katika uwanja wa JKIA Nairobi Jumanne Novemba 16 saa 3 asubuhi. Ikumbuke kuwa Miguna alifurushwa humu nchini na serikali Machi 2018 kwa madai kuwa yeye ni raia wa Canada na kwamba aliingia humu nchini bila kuzingatia sheria za uhamiaji. Hata hivyo, Mahakama Kuu Ijumaa hii imefeli kutoa agizo la kusitisha kwa urejeo wa Miguna kama alivyotaka kupitia kwa wakili wake John Haminwa. Na vyombo vya usalama nchini sasa vimeanza kuchunguza mitandao ya kijamii ili kuwanasa washukiwa wa ugaidi. Hii ni baada ya Kurugenzi ya Upelelezi wa makosa ya Jinai DCI kwa ushirikiano na majasusi wa kukabiliana na ugaidi ya TPU Jumaa hili kuwanasa washukiwa wawili wanaohusishwa na kundi la Al-Shabaab na kugundulika kuwa walikuwa wanatumia mtandao wa Telegram ili kuendeleza mipango ya ugaidi, ikijumuisha kuwashawishi vijana wa Kenya kujiunga na ISIS. Washukiwa hawa Rajabu Mwenye Hamisi na Ikram Rashid, raia wa Kenya na Tanzania, walikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya Mombasa, polisi wakiendeleza uchunguzi zaidi. Idara ya upelelezi nchini aidha imetoa kitita cha shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa kuhusu aliko Elgiva Bwire Uliacha,
mshukiwa wa ugaidi anayesemekana kutoweka baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana alipokuwa akiondoka mahakamani wiki iliyopita. DCI aidha pia imetoa tahadhari kwa washukiwa wengine 4 wa ugaidi wanaotakikana kwa kupanga mashambulizi. 4 hao wanajumuisha Barigi Abdikadir Haila kutoka Moyale, Trevor Ndwiga kutoka Nairobi, Mohamed Abubakar kutoka Mombasa na Salim Rashidi ambaye anaaminika kuwa nchini Mozambique kwa wapiganaji wa ISIS. Tukiangazia sasa masuala ambayo yanafungamana na uongozi, ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko sasa ametangaza kukubali kushindwa katika kesi ya kuzuia uapisho wa naibu wa gavana wa Nairobi Anne Kananu kama gavana mpya wa kaunti ya nambari 047. Hii ni baada ya Mahakama Kuu Jumatatu kutupilia mbali kesi iliyozuia Kananu kuapishwa kuwa gavana na watatu na wa kwanza wa kike wa Nairobi. Hivyo basi Kananu anatarajiwa kuapisha wakati wowote kuanzia sasa ili kuyatoa majukumu aliyokuwa anashikilia Sonko kufuatia kutimuliwa kwake ofisini kutokana na tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi mnamo Desemba mwaka uliopita. Patroba Ojwang anatuarifu zaidi. Naibu gavana wa Nairobi Anne Kananu Mwendwa anatarajiwa kuapishwa kama gavana wakati wowote kuanzia sasa baada ya kushinda kesi iliyokuwa inazuia shughuli hiyo. Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kupinga uapisho wa Kananu licha ya kumteua kushikilia wadhifa wa naibu gavana mwaka 2020. Sonko kupitia mtandao wa kijamii alikubali kushindwa kwa kesi hiyo na kuwatakia wakazi wa Nairobi uongozi bora. Hata hivyo, ikiwa Kananu ataapishwa ili kushikilia ugavana wa Nairobi kwa miezi iliyosalia kabla uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, Kananu hatakuwa na nguvu kama magavana wengine, kwani Mike Sonko alikuwa amehamisha majukumu muhimu kwa serikali ya kitaifa yanayotekelezwa na shirika la huduma la Nairobi NMS. Mkataba huo ulisababisha Rais Uhuru Kenyatta kubuni NMS inayosimamiwa na Liteni Jemedari Mohamed Badi. Utakamilika Februari 25 mwaka ujao na unaweza kuongezewa muda. Kananu Mwendwa do swear. Kananu anatarajiwa kuwa gavana wa kwanza wa kike kaunti ya Nairobi. Patroba Ojwang nikiripotia Dira ya Hope TV. Na basi ikiwa ataapishwa kama gavana, Anne Kananu atakuwa gavana wa pili katika muhula huu ama tangia mwaka 2017 kabla uchaguzi wa Agosti 9 mwaka kesho. Na basi serikali imetakiwa kuweka mikakati kabambe ili kusitisha visa vya mara kwa mara vya uhaba wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi au kipenda HIV ARV kote nchini. Wakenya wanaoishi na virusi vya ukimwi waliandamana Jumanne juma hili na kukita kambi nje ya majengo ya Wizara ya Afya jijini Nairobi, wakidai kuwa wanakodolea macho uhaba wa ARV siku chache tu kabla ya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya ukimwi itimiapo Disemba mosi. Kulingana na Wizara ya Afya, kati ya watu milioni 1.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini, milioni 1.2 kwa sasa wanatumia dawa za kupunguza makali. Huyu hapa Duli Mwirigi na taarifa hiyo. Siku ya Jumanne, makundi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi waliandamana jijini Nairobi mpaka kwa Wizara ya Afya, huku wakibeba mabango yenye kauli mbiu Stop Lies Our Viral Load, maisha milioni 1.6 yako hatarini na acheni kuua watoto wetu, ili kulalamikia uhaba wa ARVs nchini. Doreen Mura, mmoja wa waathiriwa wa virusi hivyo na ambaye anajihusisha na shirika la NEFAC, anasema dawa za ARVs zimepungua nchini na pia upimaji wa virusi haujapatikana tangu Januari, jambo ambalo sasa linasababisha ugumu wa kutambua kiasi cha virusi mwilini. The government keeps saying that there is a shortage of test kits, and we are here to call out the government to ensure that our viral load is tested and ARVs for children are made available, because our children are suffering. We are basically letting down the children of this country. As people living with HIV, it's like the government does not care about us. Waathiriwa hawa wanasema serikali imelegea kazini hata baada ya kulalamikia swala hilo kwa muda mrefu, jambo ambalo linahatarisha zaidi afya ya watoto waliozaliwa na virusi hivyo.
Mwezi Aprili mwaka huu tulimtembelea Benta Agola nyumbani kwake Kibra jijini Nairobi, na kama mamilioni ya watu wanaoishi na virusi vya HIV nchini, alisikitishwa na taarifa za uhaba wa ARVs wakati huo mzozo wa kidiplomasia kati ya serikali ya Kenya na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani USAID ulisababisha uhaba wa ARVs. KRA ilikataa kuidhinisha usambazaji dawa hizo nchini baada ya serikali kuitisha ushuru wa shilingi milioni 45.8 kwa michango ya huduma za afya, hatua ambayo ilisababisha shehena hiyo kukwama katika bandari ya Mombasa. It has caused mental torture, especially to someone like me. As I told you, I've lived on drugs for the last 20 years, and I've never faced such a dilemma. So, because mental disturbance, like, if you miss like 1 week, you go without getting drugs, what will happen to yourself? Because all opportunistic infection will all come back. Kutokana na uhaba na mgao wake, Wakenya wengi wanaoishi na virusi wameamua kukosa dozi kwa vile hawana uwezo wa kwenda kliniki kila wiki. Benta Nyipolo anakumbuka vyema mwaka wa 2000 ambapo kulikuwa na vifo vingi vya watu walioathirika na virusi vya ukimwi. Waliandamana hadi bungeni kuwasihi wabunge huku wakitaka dawa zaidi nchini. Sasa ni kwa nini sasa serikali inaenda chini kuturudisha kule tulikotoka? Hiyo ndio malilio yetu. Sababu kuna sasa watoto wale watapitia ile prophylaxis na asipokunywa ile dawa, na sababu maziwa ya mama iko na kiwango kidogo ya virusi, huyu mtoto anaenda kuambukizwa. Kufuatia maandamano ya Jumanne, Wizara ya Afya imefanya kikao na washikadau wa masuala ya HIV na kuhakikishia waathiriwa kwamba serikali na idadi ya kutosha ya dawa za ARVs, ila kumekuwa na matatizo ya usambazaji. Dolly Mirigi, Dira ya Hope TV. Maeneo bunge ya Kinango na Lungalunga ndio sehemu zilizoathirika zaidi au pakubwa na ukame katika kaunti ya Kwale. Watu zaidi ya 100,000 wakikodolea macho baa la njaa ukanda wa Pwani. Kulingana na msemaji wa serikali Seres Oguna aliongoza usambazaji vyakula kwa wahanga wa njaa vijijini Selaloni na Chanzo huko Kinango, jumla ya shilingi bilioni 1.2 zitatengewa au zimetengewa ili kutuliza makali ya baa la njaa na pia kununua mifugo kutoka kaunti 23 zilizoathirika. Kuna wananchi 130,000 ambao wameathiriwa na ukame huu. Hao wananchi wote watahitaji chakula, hao wananchi wote watahitaji maji. Lakini kulingana na vile ukame umeendelea, haijaweza kufanyika kwamba mwaka mzima miezi 12 hakuna mvua. Hili ni janga kubwa, na ndio maana serikali ya kitaifa na ya kaunti na washirika wa maendeleo tumekuja pamoja ili kuweza kuingilia swala hili. Kule kuwa na upungufu wa chakula, ile hela serikali imetoa ya shilingi bilioni 1.2 ikawa ni ya mwezi wa 10. Lakini pia kuna hela nyingine kama hiyo ya mwezi wa 11 na kuelekea 12 kama kutakuwa bado kuna tatizo la ukame ambao kuna uwezekano utakuwepo, serikali itazidi kupeana chakula hadi nyakati ambazo kutakuwa na afueni. Kwa hivyo, mheshimiwa, ni kwamba serikali imesema kwamba haitasimamisha kupeana chakula kwa wananchi ambao wako na tatizo la upungufu wa chakula, tatizo la upungufu wa maji, hadi nyakati ambazo hali hii itakapobadilika. Iwe ni mwezi wa 6, itaendelea hadi mwezi huo. Toka Kwale, mpenzi mtazamaji, naomba uniruhusu kidogo niende nikapunge unyunyu. Tukirejea basi nitakuletea mengi zaidi. Usisonge mbali. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Nguruwe ni mali ya Bwana au? Ni mali ya Bwana. Bata ni mali ya Bwana? Ni mali. Wewe kula basi. Acha mambo mengi. Yesu ndiye njia. Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri. Bila huyu Yesu
Mtu aendi kwa baba. Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia, wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini. Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi na Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo, piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook. Itawezekana kitabu cha Biblia ambayo mwanakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani? Je, Muhammad amekufa ama yuko hai? Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV. Join us every Sunday for unlimited, uplifting, powerful worship, only on Extended Worship. Hope TV is where you look and live, with an excellent selection of the best Christian programming consisting of local and international content, of inspirational stories, talk shows, Bible commentary, youth, health shows, children entertainment, contemporary gospel music, extended times of worship, live broadcast, news, movies, drama, Christian ministry programs, and so much more. Hope TV is another quality service from Christ is the Answer Ministries, with over 45% of authentic and credible local content every week. Hope TV is a sister station to Hope FM, Kenya's leading Christian radio station, with footprints across the country. Tune in to Hope TV, where you look and live. Karibu tena mpenzi mtazamaji. Ni afueni kwa wakazi wa eneo la Nkararo, kaunti ya Narok, eneo la Transmara Magharibi katika kaunti hiyo ya Narok, baada ya kuanzishwa kwa mradi wa maji eneo hilo. Wakazi kwa muda mrefu wamekuwa wakilazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 10 ili kutafuta maji, na sasa mradi mpya wa bidhaa hiyo ulioanzishwa na shirika lisilo la serikali utasaidia zaidi ya familia 4,000 na vilevile shule za eneo hilo, kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Alice Diana. Baada ya dhiki ni faraja. Wakazi wa eneo la Nkararo katika kaunti ndogo ya Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, wamekuwa katika dhiki ya kupata maji safi kwa muda mrefu sana, na sasa wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia mradi wa maji ulioanzishwa eneo hilo. Mradi huu wa maji ulioanzishwa na shirika moja lisilo la serikali liitwalo Water to School unatarajiwa kuimarisha viwango vya maisha katika eneo hili la Nkararo ambalo hapo awali limekuwa likishuhudia mapigano. Agnes Kerubo, mkazi wa eneo hili, anasema wamekuwa wakiamka mapema asubuhi na kusafiri kilomita kadhaa ili kupata maji safi. Kerubo sasa anasema kuweka mifereji karibu na makazi yao kutaimarisha viwango vya afya miongoni mwa wakazi, hasa watoto wa shule ambao hapo awali walilazimika kunywa maji machafu. Tulikuwa tunaenda kuchota bali mapunde na kunywa, na sisi tunakunywa. Akira tumefurahia sana, tumepata maji hapa karibu. Tumefurahia wakati umetuletea maji hivi karibuni, tunashukuru sana. Na muendelee kubarikiwa na hii kazi yenye mmetufanyia. Wanafunzi katika shule ya upili ya Nkararo nao pia hawakuficha furaha yao, kwani sasa hawatapoteza muda kutafuta maji kwa kuwa mabomba ya maji yameelekezwa moja kwa moja shuleni humo. Kiongozi wa wanafunzi shuleni humo, Josephat Naoni, anasema kuwa wanafunzi walikuwa wanatumia muda mrefu kutembea hadi katika mito kutafuta maji, lakini hali hiyo imebadilishwa na mfumo huo mpya wa maji. Maji unasaidia sana, huwa tunasaidia kwa usafi pia na kukunywa, na pia kuosha utensils wakati wa chakula hapa hivi. Kutoka school imetusaidia hapa hivi, wametupea maji. Siku hizi hata 20 mtoni. Mwalimu anayesimamia masuala ya maji na usafi wa mazingira katika shule hii, Anthony Sankale, anakiri kuwa wanafunzi walipoteza muda mwingi kutafuta maji, hivyo kuathiri masomo yao.
Mradi huu umekuwa afueni kubwa baada ya kuibuka kwa janga la corona, kwani wanafunzi wanaweza kusafisha mikono yao ipasavyo kama ilivyoshauriwa na Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. For water to drink, we could go for up to 2 kilometers. Although we have a river nearby in school, but the water is not good for the children to handle. So in fact, the distance has so far been our major problem. But nowadays, that water problem has ceased. This is because water to school came in and assisted us in getting this water. The school mean has also improved tremendously because the children are not wasting any more time outside trying to fetch this water. Kulingana na meneja wa mradi huo wa maji wa Nkararo, Ruben Mulolo, wakazi watalazimika kulipa shilingi 5 kwa mtungi wa lita 20 za maji wakati wa kuchota maji hayo. Pesa hizo alisema zitatumika kuhifadhi mradi huo ili uweze kuwahudumia wakazi kwa miaka mingi. Kutoka source, pipe nyingi ziko kwa barabara na hizi tinga za miwa zimekuwa zikipasua mara kwa mara. Sasa ndio imekuwa ikitusaidia mara tuweze kutengeneza hizo pipe kwa sababu zimekuwa zikipasuka mara kwa mara. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana. Shukrani za dhati Alice Diana kwa taarifa hiyo. Ama kweli mtazamaji, maji ni uhai. Zoezi la kutambua na kudhibitisha mipaka ya Kenya na Tanzania katika kaunti ya Narok tayari limeng'oa nanga. Kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki pamoja na maafisa kutoka Tanzania wakiongoza vikao vya wakazi wanaopakana na mpaka huo. Achoki mnamo Jumanne alibaini kuwa kwa ushirikiano na masorovea na maafisa wa usalama, nguzo zitawekwa kwenye mpaka huo ili kuifanya rahisi kwa wakazi wa pande zote mbili kubaini ardhi ya taifa lao imeishia wapi. Haya yote yakiwa katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa Kenya na wa Tanzania. Ikumbukwe kuwa kaunti ya Narok ina maeneo matatu yanayopakana na taifa jirani la Tanzania, mipaka hiyo ikijumuisha Angata Barikoi, Loita na Olposimoru. Hata hivyo, maeneo hayo si ndiyo mipaka rasmi ya kuingia wala kutoka pande zote mbili. Wanjiru Mburu ana maelezo zaidi. Serikali ya Kenya na ile ya Tanzania zimeanzisha vikao vya kuhamasisha wakazi wa mipaka ya mataifa haya mawili katika kaunti ya Narok. Kamishna wa polisi kaunti hiyo Evans Achoki Jumanne aliongoza mikutano ya uhamasishaji wa wakazi eneo bunge la Narok Kusini, alikosema kuwa madhumuni ya zoezi hilo ni kuhakikisha kwamba mpaka unaonekana wazi kwenye ardhi, kwani nguzi za mipaka zitawekwa mara moja. Vile mjuavyo, Kenya na Tanzania ni majirani, mandugu, na ni taifa ambalo ni rafiki mkubwa sana wa Kenya, wa kibiashara, wa kielimu na mambo mengi. Na Kenya na Tanzania tunaheshimiana sana, na tumekubali ya kwamba hii kazi ya kupima mpaka tutafanya kazi hiyo pamoja. Wakazi wa mipaka ya Angata, Barikoi, Loita na Olposimoru inayopakana na Tanzania kaunti ya Narok wanatarajiwa kuhusishwa pia katika kutoa huduma za kusimamisha vikingi vya mpaka huo, huku maafisa wa mipaka na usalama kutoka Tanzania wakihusishwa. Kutambua kwa mpaka huo aidha hakuwazuii wakazi kushiriki katika biashara au shughuli zao za kila siku pande zote mbili. Kazi hii tulikubaliana kwamba tutafanya kwa pamoja. Sawa sawa? Sawa sawa jamani? Sasa sisi tumetoka Tanzania tumekuja hapa ili muelewe kwamba kazi hii ambayo wakubwa wanaambia inafanyika ya mpaka, sio kwamba wanafanya Kenya peke yake, bali tunafanya wote. Hayo ya kijiri, wakulima kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta wanatazamiwa kuvuna mazao mengi kutokana na kilimo cha bustani au horticulture, kufuatia hatua za serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Taita Taveta kukabiliana na mafuriko ambao kwa miongo kadhaa sasa yameharibu mashamba na kuharibu juhudi za wakulima kuwa bure. Mashamba mengi sana yameachwa bila kufanywa kazi. Hapa sisi kwetu tunalima mseto. Tunalima mboga, tunalima hizi ndizi, tunapanda michungwa, tunapanda maembe, tunapanda nazi, lakini unakuta sehemu zingine yule mkulima anazidi kuumia. Huu udongo wetu ni wa kiaina fulani kiasi kwamba
maji yakipita hapa utayaona kule kwa ile gari. So tungependa sana katika bajeti zenu huo mbudget kufanyia lining hii mitaro. Mashini zilizowasilishwa Bongoni, eneo la Taveta, kutokana na Wizara ya Kilimo zinatarajiwa kubomoa mifereji ya zaidi ya kilomita 50 ya mradi ya unyunyuziaji maji wa Lambo Gutini Marondo, huku wakulima wakitakiwa kuendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti katika jitihada za kuboresha uzalishaji ili kufikia ajenda 4 kuu za kitaifa. Na matarajio yetu Marondo scheme total ile ambao tuko nayo kwa hii scheme ni kama 54 kilomita 54 yote ikifunguliwa, na tunataka tukishirikiana hivyo tufungue hii kilomita, hii area yote ya Marondo, hii scheme yote, so that watu waongeze mazao. Kaunti ndogo ya Taveta, ambao ni mwenyeji wa maziwa makuu mawili, eneo la Pwani, ziwa Chala na ziwa Jipe, kwa miaka mingi imekumbwa na mafuriko, hatua ambayo imeifanya serikali kutenga rasilimali ili kukabiliana na hali hiyo. Wanjiro Mboro nikiripotia Dira ya Hope TV. Na mtazamaji, kila wanapochoma shule wanafunzi wao usahau kuwa ni wazazi wao ndio watakaogharamia uharibifu huo, na hili huenda likawaathiri kwa njia moja au nyingine. Wazazi katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega wametakiwa kutoa jumla ya shilingi 9,823 kila moja ili kugharamia uharibifu wa bweni lililoteketea moto mnamo Novemba 6 kufuatia mgomo wa wanafunzi. Kwenye barua kwa wazazi, mwalimu mkuu wa shule hiyo Gerald Orina alibaini kuwa wanafunzi wote 2,200 wataanza kuripoti shuleni kuanzia Jumatatu Novemba 15 mpaka Novemba 25 wakiwa wameandamana na wazazi wao. Kulingana na Orina, bweni lililochomwa litahitaji jumla ya shilingi milioni 12 kukarabatiwa pamoja na utengenezaji vitanda vya wanafunzi. Usimamizi wa shule hiyo umeonya kuwa wazazi watalazimika kulipa salio lote la karo ya wanafunzi kabla ya wanafunzi kuruhusiwa madarasani. Hii bila shaka ikiwa mzigo mkubwa zaidi kwa wazazi. Sasa itakuwa rahisi kwa Wakenya wanaotafuta ajira kutuma maombi yao bila kuulizwa vyeti na vibali kutoka kwa idara tofauti za serikali kama vile DCI, EACC, HELB na KRA. Bunge la Kitaifa Jumatano kwa kauli moja liliunga mkono mswada wa marekebisho ya sheria ya ajira ili kufanikisha hilo baada ya mbunge mteule Gideon Keter kufadhili mswada huo kwa lengo la kupunguza gharama zinazotumiwa na wahitimu wakati wa kutafuta au kusaka kazi. The issue of checks should not be a hindrance to the young people who want to get employed. Because even before you decide whether you are taking somebody, you are either profiling him as a criminal or is unable to do 1 or 2, 3 things. I think the young people equally don't have those finances that are required all the time to process most of the requirements that are a prelude to employment. When it comes to matters of clearance, seeking clearance from relevant authorities, this is necessary, Honorable Speaker, because when clearance is done, we want to know the history of the kind of people that we are getting into the job system. And this clearance also has elements of integrity in it. And we are also interested probably in the competencies, the exposures, and the experiences of the various persons which we intend to get into our employment system. So I would support that when employers are getting into contact with intended employees, that they get clearance from the various authorities. I have noted that members have shown great interest on this bill. As it moves to the next stage, be rest assured that your suggestion and considerations and recommendation will be given utmost consideration. Madam Speaker, allow me to add a few remarks before I conclude.
Job seeking shouldn't be an adventure where you must prove that you are not a criminal or haven't engaged in any crime in the past. This country is not graduating criminals from universities and colleges every year. These are young men and women who are more than ready to offer their skills and knowledge for the advancement of this nation's greatness. Public funded institutions should never be cash cows. From the research done by the Parliamentary Budget Office, these institutions have been collecting over 750 million every year from job seekers. This is a clear indication that they have been milking job seekers, most of them graduates, for years, yet there is no single cent that has been directly sent back to youth empowerment programs. Na sasa tuangazie siasa kidogo, ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anasema hajatangaza ikiwa atawania urais katika uchaguzi mkuu ujao, na hivyo basi hajaamua mwaniaji mwenza atatokea jamii ipi humu nchini. Hii yafuatia tetesi kuwa huenda Odinga akamchagua mwaniaji mwenza toka maeneo ya Mlima Kenya. Odinga alibaini hayo Alhamisi wakati wa mahojiano na idhaa za redio zinazopeperusha matangazo kupitia lugha ya Kikamba. Kwenye mahojiano hayo, waziri mkuu huyo wa zamani aidha alifichua kuwa yuko radhi kumuunga mkono mwanasiasa yeyote katika safari ya Ikulu, alimradi tu awe na hakikisho kuwa atawabwaga wapinzani na kunyakua urais. Hebu tupate kumsikiza bwana Odinga. Kura mimi nitapata kila mahali. Manake candidate mpaka toke kwa moja wa kabila 45 ya Kenya. Sio ati yeye atapata tu kura kutoka kwa kabila yake. Sasa ninasema mimi kwanza sijasema mimi nasimama. Pili sijasema mimi nikisimama nitachukua naibu wangu kutoka wapi. Sio wewe pata hiyo maneno ati mkoa wa kati. Hiyo ni maoni yako. Sio maoni yangu. Mimi sijatangaza. Mimi nimesema mara mingi sana, sio lazima iwe Raila Odinga. Tuko tayari kuunga wengine mkono. Kitu ni kwamba tupime kwa mizani, tukiunga mkono tutaweza kushinda au hatuwezi kushinda. Hakuna haja kusema tu mara hii tuweke fulani na vile unavyofanya hesabu unaona jamaa hata tukiweka hataweza. Unaelewa sawa? Kwa hivyo mimi niko tayari kuongea juu ya mtu yoyote. Ndio sababu naona mimi nimesita kutangaza ati mimi nitasimama. Kwa sababu mimi bado nafanya ushauri na Wakenya ili wanieleze kama wanataka niendelee au nisiendelee. Msikia mimi kila mara nasema baba endelea siendelee. Wakiniambia mimi siendelee, mimi niko tayari kuunga mkono mtu mwingine. Bali tu iwe ni mtu wa timu, tutafanya pamoja kwa timu. So mimi niko tayari wakati yote kuunga mtu mwingine mkono. Mimi si mchoyo. Naam, makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na LSK, Haki Afrika na Amnesty International juma hili iliwasilisha mswada bungeni, ofisi ya Inspector General wa polisi na pia katika idara ya mahakama kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela. Kwa taarifa hii na nyingine zaidi tuungane naye Richard Ohalo na Dira Mashinani. Serikali imetakiwa kukomesha visa vya mauaji ya kiholela na utekaji nyara vinavyoendelea na kushuhudiwa humu nchini. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yalifanya maandamano ya amani jijini Nairobi juma hili na kuwasilisha pendekezo kwa ofisi ya inspekta mkuu wa polisi, bunge la kitaifa na idara ya mahakama ili suhulu kupatikana. There's a cartel of criminals which is operating within the security network of this country. This cartel is well known. If it is not known, the government would have spoken about it and would have taken action against it. Their silence definitely means that they have been given the go-ahead and the government pretends that they are not part of it.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeanzisha mpango wa ujenzi wa matangi ya maji maeneo ya nyanda ya juu kama mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yanazidi kutishia kudorora kwa mazingira katika kaunti hiyo. Mradi huo wa zaidi ya shilingi milioni 40 unatarajiwa kusambaza maji kwa nyumba zaidi ya 1,000. Akiongea wakati wa hafla ya kumkabidhi mwanakandarasi Bomas Africa Limited shughuli ya ujenzi wa matangi 5 ya kustiri maji eneo la Nyanche, waziri wa kilimo kaunti hiyo Davis Mwangoma alisema ukosefu wa mvua katika kaunti ya Taita Taveta kumesababisha vyanzo vya maji kukauka, kusababisha ukosefu wa chakula. Mradi huu families ambazo ziko Nyache ni zaidi ya 749, na huu mradi utabenefit wananchi families za Nyache 350. Kwa hivyo half ya Nyache iko na mradi tayari ambayo itakuwa ina benefit. Watu ambao watakuwa na kunywa maji hii direct benefits ni 2,001 kwa Nyache yote ambao watakuwa na kunywa hii maji na kutumia kwa irrigation. Kwa hivyo mimi nitasema asante kwa sababu wananchi wamejitolea, na kitu ambacho nataka ni kwamba tujiweke Mwenyezi Mungu. Pastor amesema kama mradi haujapitia kwako usije ukasema nini. Ukibenefit mwenzako akipanda mboga kama wewe huna, si mtakuwa mnashare. Furahia leo kwa sababu nimesikia kuna maji yanakuja, na huu mradi nimefurahia, maana najua hii gharama ya 150 per day nitanunua sukari yangu, nitafanya mambo mengine. Kwa hivyo kusikia kwamba nitapata maji nyumbani, mimi kwa moyo wangu naona kama Mungu ameshuka na miguu yake kwa Nyache yetu. Maana siku nyingi tumesahaulika, lakini mwaka huu nimepata ripoti mpya ya kufurahisha na kuweza kuinua matumaini ya maisha ambayo Mungu anatupatia katika dunia hii. Tukielekea kule Embu, baadhi ya wahudumu wa matatu Embu mjini wamefanya maandamano ya kulalamikia kile wanachosema matumizi mabaya ya mamlaka na maafisa wa trafiki kutoka kaunti hiyo. Wahudumu kutoka mashirika 10 za matatu wanasema maafisa hao wa trafiki wana mazoea kupendelea baadhi ya mashirika ya matatu na kuwaruhusu kuendelea shughuli zao, huku wengine wakikamatwa kiholela. Sisi kama dereva tuko na uchungu kwa sababu magari yetu inashikiwa huko kwa barabara. Haitaki mboile huko nje, lakini kuko na gari ambayo kule nje. Nasikia nauliza, kuko na zile gari spesi kuzinda zile gari zile kama hizi zetu hazikununua na wanaume. Hizi gari wanaume wamekopa maroni. Ni ukweli? Corona ikakuja ikaraliwa na corona. Saa hii kuko na zile gari zinabebea kule nje. Hizi zetu zilikuwa zimelala hapa kwa stage. Wakati wanataka kushika gari, wanakuja wanaiwekea spikes. Na njia moja ama nyingine, hizi miguu zimekopwa kwa sababu ya janga ya corona na mambo zenye ziko za maisha. Unapata wakirushia spike, hiyo mguu inahatarisha maisha ya abiria wetu, ya watoto wetu. Alafu sasa hiyo gari kianguza watu ama ifanye kitu kingine, tunaweza kuwa tunajisaidia na nini? Na pesa tumetoa, na pesa tumelipa, na hizo gari zote zinamboiro nje. Tunauliza, zinaweza kuwa zinatoa pesa 1.5 ziwanga zinamboiro tuipatie hiyo barua. Wakulima wa pamba eneo bunge la Teso Kaskazini wametangaza kuacha kilimo hicho miezi 7 tu baada ya kiwanda cha pamba cha Malakisi kufufuliwa. Kulingana na Agre Emojong ambaye pia ni mkulima wa pamba na mwenyekiti wa chama cha wakulima wa pamba eneo la Jarias, Teso Kaskazini imekuwa vigumu kwa wakulima wa zao hilo kupata mbegu. Kwa wakati huu hatutatarajia sana kupata pamba kwa wingi. Hatutapata. Tarajia about 10 or 15 tons. Na mwaka hiyo ndio tons kidogo sana ambao tutapata. Wakulima walikuwa wametayarisha mashamba haya tayari kwa upanzi wa pamba kama kiteka uchumi. Lakini baadaye mbegu ilipochelewa, wakulima wetu wengi waliamua vyakula kama vile maharagwe na njugu. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Richard O. Halo.
Naam, Richard Ohalo, shukran tele. Kongamano mtazamaji la mwaka huu la ugatuzi litahudhuriwa na watu waliopata chanjo ya korona pekee. Baraza la magavana la Misii limebaini kuwa jumla ya watu 3,000 watapata mialiko ya kuhudhuria kongamano hilo litakalong'oa nanga tarehe 23 na kukamilika tarehe 26 mwezi huu wa Novemba katika shule ya wavulana ya Makueni, kaunti ya Makueni. Kwa mujibu wa gavana wa Kisii James Ongwae, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati andalizi ya kongamano hilo, agizo la wanaohudhuria kupokea chanjo hiyo ni kwa madhumuni ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Kongamano hilo la magavana litakaloongozwa naye Rais Uhuru Kenyatta limekuwa likihairishwa mara kwa mara kufuatia mawimbi ya korona. All roads will lead to Makueni as we welcome the whole of Kenya, all the stakeholders in the climate action space to come and make conversation about what we are doing as a country to combat the climate crisis. The Council of Governors, in collaboration with the Ministry of Health, will roll out vaccination drive at the Council's offices from 16 to 18 November 2021 to ensure that all registered delegates are fully vaccinated. To ensure the enhancement of health protocols, we continue to urge Makueni County residents to take up COVID-19 vaccine to ensure that they safeguard themselves during this conference. The conference shall adopt a dialogue approach through panel discussions, followed by plenary engagements, which will consist of 5 sessions in the main plenum and 14 sector breakaway sessions. We have already confirmed that all the major people we have invited to participate in Makueni will be there. All the principals will be in Makueni, and we are happy that finally we have overcome all the hiccups which have been facing us, and we are definitely confirming that the 7th and final devolution conference will take place in Wote, Makueni. Naam, toka taarifa ya maandalizi ya kongamano la ugatuzi, tuelekea mapumziko kidogo mpenzi mtazamaji, tukirejea biashara na spoti. Usikae mbali. Our Christian life is not just about God always stepping in when you are in trouble. But sometimes you need to go through the valley of the shadow of death, and God will say, angels, stand away. He must go through that. She must go through that. Because out of this would come something greater and more beautiful. Dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo. Nguruwe ni mali ya Bwana au? Ni mali ya Bwana. Bata ni mali ya Bwana? Ni mali. Wewe kula basi. Acha mambo mengi. Yesu ndiye njia. Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri. Bila huyu Yesu, mtu aendi kwa Baba. Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia, wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini. Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi na Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo? Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook. Itawezekana kitabu cha Biblia ambaye mwanakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani? Je, Muhammad amekufa ama yuko hai? Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV. Join us every Sunday for unlimited, uplifting, powerful worship, only on Extended Worship.
And for me, I don't consider myself fat. I consider myself good for my purpose. To hug women. When they come crying and they come and hug me, they just come and I hug them and they cry and cry and cry until they are comfortable. We praise together, we praise him. Naam, karibu mpenzi mtazamaji. Tuangazie biashara ambapo Wizara ya Utalii nchini imetajwa kama kikwazo katika kuhakikisha kwamba kaunti ya Taita Taveta inafaidika na rasilimali zake, hususan mbuga ya wanyama ya Tsavo. Akizungumza kwenye baraza na wananchi eneo bunge la Mwatate, Gavana wa Taita Taveta Granton Sambuja alisema licha Rais Uhuru Kenyatta kutoa maagizo ya kufanyika vikao vya kujadili swala hilo, Waziri wa Utalii Najib Balala hajaonyesha nia ya kuandaa vikao husika, huku Sambuja sasa akimtaka Rais Kenyatta kuangazia upya utendakazi wake Balala kwa madai kuwa amekuwa kikwazo kikuu cha kuendelea au maendeleo pwani, hasa katika sekta ya utalii. Mara kwa mara kaunti ya Taita Taveta imekabiliwa na mgogoro wa vita vya binadamu na wanyamapori. Yaani kaunti hii ardhi yote ni mbuga za wanyama, lakini hakuna chochote Mtaita anapata. Tumeweza kuketi na Rais Uhuru na Uhuru amemwamuru Balala aketi na sisi tuone tutapata share gani kwa paki hii ili Wataita wafaidi. Lakini Balala saa yote ni kuahirisha mikutano. Yaani shida ya mpwani ni mpwani mwenyewe. One kwa irina Balala akawa ni balaa tupu. Hata sijui mabadiliko ya juzi Uhuru alimwacha wa nini. Haijalishi itachukua muda gani. Marehemu Ole Ntimama alipigana, akapigana, park ya Narok igageuzwa game reserve, siku hizi mamilioni ndio inasaidia watu wa Narok. Na sisi hapa tunataka haki yetu ya park ili wananchi wawe na maendeleo. Tukirejea Nairobi ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Gikomba wametishia ama wameitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kutoa suluhu la kudumu ili kukomesha mikasa ya moto ya mara kwa mara ambayo hupotezea mamilioni ya pesa. Ili lafuatia mkasa wa hivi punde wa moto ulioteketeza sehemu kubwa ya soko hilo mapema juma hili, siku chache tu baada ya tangazo kuwa usimamizi wa jiji la Nairobi NMS utawafurusha baadhi ya wafanyabiashara wa Gikomba katika juhudi za kupanua hospitali ya Pumwani. Venye nimekuja nikapata vitu vimechomeka. Nilikuwa yani hata nilishindwa nitaanzia wapi. Na ninaomba tu serikali juu hatuna mbele na nyuma, na hiyo ndio tegemeo letu. Tunaambiwa hii soko itajengwa, tutawekewa CCTV na haiwekwi. Inawekewa ukuta haiwekwi. Kila siku kazi yetu sisi ni mahangaiko, tunahangaika. Watoto wetu wanasoma mashuleni, tuko na maloni kwa banki, tunateseka sana. Unanunua nguo, unaziacha zifanywe urekebishaji, kisha ukija soko nyingine unapata kumechomeka. Hiyo nguo nitalipa na nini? I'm 24 years old. Ni kijana mgani ambaye ako na hiyo umri anaweza kujilisha, kujisimamia, na viongozi wenye wa nchi yake yeye mwenyewe labda amechagua tuseme hawashughuliki na yeye. Na mtenzi mtazamaji, tuangazie spoti ambapo Rais wa Shirikisho la Soka nchini FKF Mwendwa ametiwa mbaroni na maafisa wa DCI kufuatia tuhuma za ufisadi katika shirikisho hilo. Mwendwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Hayo yakijiri, huenda Kenya ikapigwa marufuku ya kushiriki michezo ya kimataifa na shirikisho la kimataifa la kandanda FIFA kufuatia hatua za kinidhamu zilizochukuliwa na waziri wa michezo Amina Mohamed Alhamisi wiki hii kwa kuvunjilia mbali shirikisho la soka nchini FKF. Waziri Amina Mohamed aliteua kamati ya watu 15 inayoongozwa naye jaji mstaafu Aaron Ringera ili kusimamia shughuli za kandanda nchini kwa miezi 6 zijazo, baada ya kugunduliwa namna ufisadi ulivyokithiri FKF tangu Mwendwa alipochukua usukani kama rais wa FKF miaka 6 iliyopita. Hata hivyo, Mwendwa amesimama kidete kwamba hang'atuki kamwe, huku FIFA ikiingilia kati. FIFA kupitia mkuu wa vyama vya wanachama wa FIFA Jean Marie imeandikia waraka FKF na kutaka ufafanuzi wa hatua za waziri wa michezo
huku FIFA ikitaka mkutano baina yake na maafisa kutoka FKF na wizara ya michezo ili kutatua vuta nikuvute hiyo inayoendelea kushuhudiwa. Following these recommendations and in order to preserve the sport of football in our country, I have agreed to appoint a Football Kenya Federation Caretaker Committee comprising of the following for a period of 6 months. Justice Retired Aaron Ringera, Chairman of the Caretaker Committee. General Retired Moses Oyuki, Vice Chair. Fatma Aden of Hodi. Philip Musimi Mue. Anthony L. Isai. Elisha Chep Chieng Kiplagat. Hassan Mahmoud Haji. Frederick Teresa Lekesike. Mwangi Mve. Nedi Atieno Okoth. Ali Amur. Titus Kasuve. Richard Omwela, Bobby Ogola, and Dr. JJ Masiga. We have expected this as football. I have said it, we have said it. Of course, there will be many people who didn't believe, but now it has come to pass, and today she has issued a list. I want to say that as FKF, we reject this committee. We reject it, and we rebuke it. We will not accept it. We have not accepted it. When someone is elected in office and we have not been found guilty of anything, some minister who clearly does not know what she's doing cannot show up and arbitrarily just decide to remove us from office. It is wrong and it is illegal. Naam, mpenzi mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi la Dira TV hii leo. Shukran tele kwa kujumuika nami hii leo mpenzi mtazamaji. Dua langu kwako na kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba azidi kulinda na kupatia heri. Siku zote mpenzi mtazamaji, kumbuka kuwa kila likuepukalo lina heri nawe. Kwa heri, mie ni Dickens Lovanda.